hivyo kiwanja within 2 weeks. Ile vitu ndogo ndogo, rangi, drainage pale, maji, kuweka fertilizer hapa kwa pitch, hiyo kazi yote in 2 weeks time itakuwa imeisha. Very soon, and we've been saying this severally, very soon His Excellency the Head of State will be coming to hand over this stadium, and that's why this team is here, to ensure that whatever is being handed over ni ile project ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa ameamrisha ifanywe katika uwanja wa Kinoru.